kumakagia muno ugunuko mugo mwana mutire mwagunye mwaki mutire mwana ka mwaki ne muroni le ra kurathire kiamba ne muroni ra kurathire juja mutu abaye akona macho hambiwi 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 simunajua tunaelekea mwaka ujao simunajua tutashinda uchaguzi kaido mwuri ya doijinia hata kama ni kwa dawa Raila anaweza kushinda huyu hasa na kweli Karoza anaweza kushinda huyu hata kama ni kwa uchawi Musali anaweza kushinda hasa mutajipanga ndani ya hasa na nataka mmunitume tena mwondo mea doijinia mwondo mekore mwobuke wanyu ogwe toko wenya nyabe ni muhaero kadi neguo ala kubaka na hasa Demoru tere red card leguo. Na wakamuria sireti ere. Wakamuria tu eta matu ere. Kuma modo ni acting MP wa kinago. Eto yuda nia. Nemo aerola. Nemo aerola. Negeta to meto he koenya. Abi adi ha kome ko ara ira leguo. Ni na ba le mo ko me le leguo. Ma ko la ma igete ne mago to ia. Nemo ni do ame kire. Ati walisema wako na system. Na mimi nikawaambia hiyo system yenu mimi ndio niko na remote control. Tukawabaka chini. Na hata hivyo ogo tulekire. Na ogo toka masida mweko shoki. Na tuambia Uhuru Kenyatta. Tumekuheshimu. Tumekuchagua mara tatu. Sijini mnajua mimi ndio mbuga Uhuru. Si mimi ndio mbuga Uhuru. Wacheni niwahakikishie. Mimi kama mbuga Uhuru nawaambia hapa Ijinia, mwaka ujao, tarehe tisa, mwezi wa nane, Uhuru anaenda nyumbani. Uhuru ni akainuka leguo. Atigira luto leguo. Tothiye na wabe leguo. Getenaka alikia modu. Nemoko yudhula asura. Nemoko yudhula asura. Tanyere ina guwa kuma yagai. Naito madhima na mekaka sanchi sana. Asante sana. Sasa hapa niko na kijana anaitwa Medhu. Mnamjua huyu? Anatafuta kiti ya seneta. Ado ijiri ya meyega. Meyega. Neruto na Medhu. Neruto. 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 Aya niko na mungwana mungine hapa anaitwa Muturi. Benson aseme jambo. Ruto Nikisema hasra mnu asema kazi ni kazi. Hasra. Hasra. Asanti sana presenti watano kwa kututembelea siku ya leo. Na utukumbuke siku ingine na Kinangop ni locked na Ruto na Hasra. Asanti. Haya niko hapa na mheshimiwa Koimburi, mbunge wa kutoka huko Juja. Mbunge wa Hasla Nation. Injinia mpo! Hasla Nation mpo! Oyo ndewe mubugi ore ya mwero wa Juja. Ore orate ngereti omono. Na muroka muramo hitha goko. Na mahasura Juja marouga ne Koimburi wa Juja. Na ya 2022. Turouga ne Hasla Nation. Totigirele William Samoei Arap Ruto. Ako State House. Thank you. Bwana wabariki. Aya niko hapa na KK. Huyu namjua. Alikuwa mbunge wenu hapo mbeleni asalamie. Ruto a Ruto e Ruto a Ruto e Ruto ndani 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 kabisa. Tarehe 9 mwezi wa 8 2022 Rais mteule wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Pale tuko na Cecily Mbarire, mbunge wa kutoka Embu, mpigeni makofi. Tuko na mheshimiwa Osoro, mbunge wa kutoka kule Kisii, mpigeni makofi. Tuko na Owen Baya, mbunge wa Kilifi, mpigeni makofi. Yule pale anaitwa Robi, ni mbunge wa kutoka Kuria, mpigeni makofi. Huyo hapo ni Langat, senator wa kule Bomet, na engineer Koskei. Tuko na Moshiri,
anasema anatafuta kiti ya governor. Tuko na wanango, tuko na mtu wa single mother, tuko na viongozi wengi. Tumekubaliana watu wa engineer? Tumekubaliana? Hebu nikisema arambe tunasema UDA, si namna hiyo? Na nikisema UDA tunasema wera ni wera ama? Arambe! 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 UDA! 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 Ah, mimi naona tumekubaliana. Mambo ni wera, ni wera. Asanteni sana. Mwadhani amuradhime. Mungu wabariki sana. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Thank you.